yeye alikuwa ni mchawi, lakini boma lake alikuwa na fence kubwa, ilikuwa kimiliki kwa mfano mahali ambapo hata mkora anataka kuja kuvamia ile boma, anaruka tu juu na kuingia ndani. Unaona? Lakini kuna watu walikaa mahali kwa kikao fulani, wakasema tutaenda leo usiku kwa muingilie huyu mtu. Wakapanga kila kitu. Walipofika pale kwa gate ama kwa ua, wakaona hiyo fence imekuwa mpaka imetoshana na ile miti round. Wakajaribu mahali kwa kuingia, wakashinda. Mchana wakipita karibu wanaona fence inatoshana tu hapo. Hii inafanyika, wakajaribu siku ya pili. Hivyo. Lakini hawakuchoka. Siku nyingine wakajaribu, wakafika, wakaingia ndani. Wakapata ile akiwa pale kwa nyumba. Wakamuuliza, na wewe tumekuwa tukitaka kuja katika hii nyumba kwa muda mrefu na sijawahi fanikiwa. Ni nini wewe unafanya? Akakumbuka, akajua hiyo siku alilala bila kuomba. Akasema mimi au na akamwambia, kama huyo Mungu wako unaomba na anakulinda hivyo, usiwahi acha huyo Mungu wako na usiwahi sahau kuomba siku nyingine tena. Wakaenda. Kusudi lao ilikuwa ni kweli madhara katika hiyo boma. Lakini walipata ushuhuda hiyo siku ya kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida tu. Ni zaidi ya mtu wa kawaida, kwa sababu yeye anamtumainia Mungu asiyeshindwa, Mungu wa umilele, Mungu aliye na mamlaka yote. Unaona? Na wakamwambia usisahau huyo Mungu wako tena, kuonyesha kwamba muamini Amen. Ukae katika ukitoka katika nafasi yako, Mungu anakuachia wewe na kupata na kugonga. Amen. Unaona? Lakini uko na ulinzi tosha. Unapo sasa vile tuko hivi, huwezi kujua, lakini katika ulimwengu wa rohoni kuna alama uko ndani ambayo mapepo yanachukua. Amen. Unaona? Sasa unapokaa tu katika nafasi yako, unakaa katika Bwana kubariki. So Mungu kwa kimbele alituteua. Tusome wa Efeso 1:3. Na kwa sababu ya hiyo, yeye ametuwekea kitu ambacho hata Paulo ndiye alikuwa anasema, ile kitu Mungu amewekea watakatifu, hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, hata alijawahi ingia katika akili za mwanadamu. Thawabu ambayo Mungu amewekea. Unaweza kuwa katika dunia hii na angalia, unaona kwamba pengine hiyo hivyo, ingine ni kweli. Amina. Kwa sababu Mungu anataka wewe ufike kiwango ambayo ukosi kitu. Yaani unaona unakaa vile huko hivyo, lakini unaona umeridhika. Amen. Hujapungukiwa. Wengi wanafikiria kwamba kukuwa na vitu vya hii dunia ndio kukuwa kutosheka. Hakuna. Ndio sasa inakuwa mbaya sana vile uko nayo. Inakuwa muziko. Amen. Kama ingekuwa ya kutosheka, mbona bado wangali katika mahangaiko na masumbuko? Wamekuwa wanakuja kwa kuabudu. Kwa sababu sasa wamepata. Lakini sasa ndio inaonekana hakuna kabisa. Sasa ndio anakimbia zaidi. Amen. Haya, na baada ya kupata ina manufaa gani katika uchumi? No. Lakini Mungu anataka ile utu wa Yesu Kristo. Utu ambao ulikuwa ndani yake, ile ambayo anaweza kutembea hata watu wakamtukana na wakamkanyaga, wakampangia hila, na anaenda na kuwabariki tena kama kipande chake. Unaona? Hiyo ndio kitu Mungu anataka kutengeneza ndani yako. Mahali ambapo ukifikia ukiwa na mamlaka, huwezi kutumia katika yaani uharibifu. Unatumia katika njia mbaya. Amen. No.
Umepata hapo ndio. Msomo wa Kiingereza kwa. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. By his boundless mercy, we have been born again to an ever-living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, to an inheritance beyond the reach of change and decay, undefined and unfading. That's the resurrection of the glorified flesh, reserved in heaven for you. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake, ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika heshima yote ya ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliyoikusudia katika yeye huyo. Sasa usome 3. Sasa Ephesians 1:3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo. Sababu yeye anasema kwamba yeye kupitia kwa rehema zake zisizo na kikomo ama hazina bound, the mercy of God haina kipimo. Rehema ya Mungu haina kipimo, ambaye ametuzaa sisi kwa tumaini lililo hai kupitia kwa ufufuo wa Yesu Kristo kutoka katika wafu, ili tuweze kufikiria ile urithi ambayo iko zaidi, yani inapita change na pia change, yani inapita, inashinda hiyo. Haiwezi, urithi ambao hauwezi badilika, urithi ambao hauwezi kuisha, urithi ambao haujatiwa unajisi, urithi ambao hauwezi, yani hauwezi kukoma. Umeona? Amen. Mteule Mungu amemwekea kitu. Unaona Maria ama vitu ambavyo Mungu anatupea. Wacha tuweke katika kazi ile ambayo hakuna hii vitu kama mfanya kama yani vitu vya kuharibu hatuwezi kusikia. Najua wakati nimekuwa naweka program naweka kwa vitu ambavyo vinaweza kuchukua vitu ambavyo vinaweza kuandika na hivyo ndio watu wanafanya namna hiyo. Umeona? Lakini unaweza wekeza katika ile hazina ambaye hizi vitu za kuharibu haiwezi kusikia. Amen. Amen. Hiyo ndio hazina ambayo
Yaani ni ile, yaani sasa urida pale sasa tunasema andofanisha na ile hazina ambayo wewe